Alafu mahakama inahakikisha kwamba serikali kuu inatekeleza sheria, haivunji hizo sheria. Sasa yale ambayo yanafanyika hapa ni serikali kuu inataka sasa kuteka nyara hizi viungo viwili, yaani bunge na mahakama, kinaitwa state capture of the legislature. Inaendelea katika taifa letu siku wakati huu. Bunge sasa imehasiwa, bunge imekuwa halisi, bunge jeri makende imefinywa, hawezi kufanya chochote. Bunge mbayotumenee sasa hawezi kuzaa chochote. Sasa amri inatoka kule ikulu, amri ikizotoka ikulu ati hii ipitishe namna hii, inaleta tu hapa kwa bunge kupiga stamp, inapita bila kupingwa. Hata wabunge wapewe nafasi ya kujadili mswada ambaye inakuja huku. Wanasema ati muda ni kidogo, ati hii sasa kila mbunge apewe dakika tano tano. Naongea dakika tano tano, dakika tano tano ndio kusema nini? Shida. Haraka haraka anasema baadaye ati yule ni the move of the call upon to reply. Alafu wanapiga ai ai, hiyo ndio kazi yao tu. Ni mara kwa mara wanapewa, nasikia wengine wamepewa ati anaenda safari, wengine ameenda Amerika, wengine ameenda huko Ulaya, wengine ameenda Australia. Hiyo ni rushwa wanapewa. Mikutano yao inafanya Mombasa, makamati wanaishi Mombasa na Naivasha. Lakini hakuna kitu kinafanya juu ya kupitisha sheria ya kusema ati serikali inaweza kuuza mali ya umma bila kupeleka kwa bunge. Kazi ya bunge kila mara ni kulinda haki ya wananchi. Hii mali yote ni mali ya wananchi. Makampuni mengi hiyo, hii kampuni kama hii ya kutengeneza stima, hii kuuza stima ile ya freji ya pipeline kutoka Mombasa mpaka Nairobi, hizi mambo hii viwanda vya sukari na kadhalika, hizo kampuni zote wanataka kuuza. Wanauza bila mtu yeyote kwenda kukagua iliuziwa namna gani. Wao wenyewe ndio wameweka makampuni nje huko kununua kuchukua hizo makampuni. Na bunge hawezi kuuliza, na bunge mwenyewe ndio wameenda wakapitisha hiyo sheria. Hiyo sheria sasa bunge wamejiondoa. Sasa wanakula mshahara kwa sababu gani? Bunge sasa imekuwa hamisi, haina chochote. Na mahakama vile vile zipo hivyo. Mahakama inapitisha uamuzi ambaye inauma wananchi, kama hawa wakazi wa Mavoko ambao walikuwa wanatolewa jana, hawa wanabomolewa. Hiyo uamuzi itolewa na mahakama kule Machakos bila kuangalia hawa watu wataenda wapi. Chochote ambayo serikali kuu inataka wanaokienda mahakamani wanapata. Hata wewe ukienda kupinga, wanaambia wewe unaharibu wakati yako, uweze kupigana na serikali, tutakushinda kule mahakamani. Kwa hiyo sasa mahakama vile vile ije hii hiyo makande imeenda. Imeenda. Tutaenda wapi sasa? Tutaenda wapi sasa? Mshetuarudi kwa wananchi sawa? Tutarudi kwa wananchi. Mtatuunga mkono? Mtatuunga mkono? Asanteni sana. Sasa kwa zamani sisi tunakimbia, tunaenda mpaka Kisumu. Niko hapa na watu wawili wanataka wasalimu nyinyi haraka, alafu tupate sisi ruhusa tuende sawa? Tuko hapa na mheshimiwa Upio wa Ndari, intellectual, and then Eugene. Okay, yeah.